Boss Jakababa, 1 hour. Hiyo ndio jina yako kamili. Oh, nimesikia mheshimiwa ambaye ama ambacho tunamtarajia kukua MCA pale huko. Ameongea vizuri akasema Morara ni broker. Oh, mimi kama Moses, na support kijana mwenzangu. Na mimi na support Morara 100%. Juu maybe kuna kizungu yenye Morara huyu anaweza ongea yenye wengine wasikii. Na Morara kusikia, yani venye ule jamaa anaongea, hata utasema ati ule jamaa ni broker. Kitu ya kwanza, Morara alikuwa anaambia watu vile vitu serikali ilikuwa inasema imefanya na haijafanya. Ikaanza kuambia Wakenya ukweli. Na tunasema sisi tunasema ati wazee waende nyumbani. Na tumeanza kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa Kenya, mambo ya sijui pengine ni cartel, wengine ni broker, wengine wachangia pesa. Hata Raila Amolo Odinga alichangiwa pesa. Na Morara hajalazimisha mtu amtumie pesa. Mimi namsupport juu ni kijana mwenzangu. Na hakuna mahali Morara amesema anataka kusema president 2027. Hakuna. Na hata kama anasema anataka president 2027, sisi kitu yoyote tu itasimama itoe William Samoei kwa kitu tutampigia kura. Bora tu mtu asimame. So Morara, jaribu kuongea Kiswahili. Ongea Kiswahili, watu wote wakuelewe. Weke bill, wana kuchangia pesa. Kwani wewe ni mtu wa kwanza kuchanga pesa? Ongea ukweli. Mambo ya mtu wetu tuachane nayo. Hapo nimetoka.